الجيل المحلى بالأمل. Siku yetu huanza kwa kuamka saa 10 na nusu kwa ajili ya kuswali qiyamul layl ambayo kwamba ni raka mbili kisha tunaunganisha na raka moja ya witri. Hii qiyamul layl ni kuwa train vijana wetu katika maisha yao wawe na wakati ambao ni wasiri, wawe wana connect na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakati ambao ulimwengu wote umelala wao wanatenga wakati mdogo kwa ajili ya kuconnect na Mwenyezi Mungu na iwe ndio maisha yao sasa yanakuwa wanaendelea na qiyamul layl kama hivi na witri. Shukuru Mwenyezi Mungu swali qiyamul layl na msabihu Mwenyezi Mungu. Si kama tunapokuwa nyumbani wakati wa holidays ambayo tunaamka na kitu cha kwanza tunachofanya ni kushika simu au ni kuamka kuchelewa na Baada ya hapo tunaendelea na adhkari ya akhirul layl ambayo tunasoma ikifika wakati wa adhani wa alfajiri ni kuswali raka mbili za kabla ya alfajiri ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliusia kuwa ni bora kuliko ulimwengu wote na vilivyomo ndani ya ulimwengu. Kisha tunakimu swala kwa ajili ya swalatul fajri. Alhamdulillah, kwa usaidizi wa hiyo kam, tutaendeleza na kuamka na kukumbuka Mwenyezi Mungu. Baada ya swala hii ya alfajiri, tutakaa tulete adhkar ambayo kwamba hizi adhkar zitatupeleka mpaka wakati wa ishraq. Tutaswali raka mbili za sunnat al-ishraq ili kuunga maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetuhusia kuwa atakaye kaa baada al-fajri mpaka ishraq akaswali raka mbili za ishraq basi atapata ujra wa haj na umra tama tama tama. Tumeweza pia kuweka sports ndani yake katika kampu kama hii kama part ya kampu. Bali tumeipatia nafasi sio chache, nafasi nyingi katika sports kwa sababu ya malengo ambayo kwamba tunayokusudia ya kuweza kuwarudisha watoto wetu katika maadili mema kupitia sports kama hizi. Watoto wanapenda sana michezo na wao wakachukua hii michezo ndio njia moja yapo ya kuwalingania hawa vijana. Kuna boxing na mimi kidogo wafundisha moja mbili tatu hawa vijana. Alhamdulillah siku zao hazikupotea na faida zimepatikana za kidunia na za kesho akhera. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Yokam kwa kuhusisha sports kama soka ambayo kwamba imesaidia sana kwetu sisi wanafunzi kiafya na pia imesaidia kindugu. Kando na boli kuna swimming na pamoja na archery ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza katika hadithi anavyosema, allimu auladakum as-sibahata war-rimayata warukuba al-khayl, ufundisha watoto wenu kuogelea na rimaya, kufanya archery, kurusha mishale na kupanda farasi. Yote hii ni sports Mtume amehimiza. Hii sports tukiweza kuitumia vizuri katika jamii yetu basi hii sports itaweza kunusuru vijana wengi sana. Maustadhi wakaona ili kuwaelimisha hawa watoto ni kutumia njia ya sports na alhamdulillah thumma alhamdulillah nimeona kweli kwa fikra hii ya sports imefanya imesababisha watoto wengi kupata faida through hii michezo. Mtume mwenyewe alifanya sports. Mtume sallam aliwahi kufanya mashindano ya mbio yeye na Sayyidina Aisha radhiallahu anha mara mbili na mara kadhaa. Mara moja Aisha alimshinda kisha akafanya tena, baada ya muda Mtume akamshinda Aisha. Mtume akamwambia Aisha, hadhihi bitilk, hili kwa lile, siku ile nilifunga, hii leo nimekomboa. Katika hii Islamic Youth Camp pia tumeamua kuchagua kusomesha wanafunzi ilmu ya lazima ambayo kwamba ni lazima kwa kila Muislamu kujua ilmu kama hii. Ilmu kama hii ni pana na tumeamua kuchukua approach ya kipekee ambayo kwamba ni theory and practical. Kwanza wanafunzi watafundishwa hapa jinsi
يعني نيني وضوء نيني سوالة جنسي كتكليزة وضوء جنسي كتكليزة سوالة مبوغاني أنا محاربو وضوء مبوغاني أنا محاربو سوالة كيشا بعداي وتكويندا كوانيشوا جنسي كفاني وضوء نا وفاتا كوريكي بيشوا يالي مكوسا بلاتو يقول كهاتي واتجين هو نكوسيا ساينا تجيوا ترتيب دكتوراتي na sunna zake alhamdulillah nashukuru Mungu pia kwa upande wa kuswali alhamdulillah najua kuswali sunna nini zote sunna za kuswali faradhi zake na pia najua kuswali watu wanaswali na kila mwenye kufanya amali bila ilmu basi amali yake ni mwenye kurudishiwa mwenyewe Tumeweza kujaribu kufanya integration katika masomo tunayosoma. Haikuwa tu masomo ya fiqh pengine peke yake ya swala na udhu, lakini kulikuwa na talks zikipita kila baada ya swala fulani, yani kuhusu mathalan mtu kujipangia wakati wake time management, kuhusu vipi mtoto ataweza kudhibiti shahawa zake, kuzicontrol his desires, vipi mtoto ataweza kuchagua marafiki, vipi mtoto atakana aheshimu wazazi wake. Hayo yote yalikuwa yakizungumzwa pamoja na pia kujaribu kuleta mbinu za kisasa katika kuwasomesha watoto hawa kwa njia ya practicals na kwa njia ya quiz. Tumeweza kusoma sira na tukaifanya katika quiz. Quiz hii tuliweza kugawanya makundi matano kutokana na majina ya maswahaba. Watoto kama hawa wafanye washirikiane, wapate kujuana, wajifundishe vipi watashirikiana katika group working ile wakisaidiana kutafuta majibu. Kisha mmoja wao akija kupresent majibu kama yale na ikaleta roho ya ushirikiano na uyano na kushindana kwa mambo ya kheri. Malengo yetu pia tumejaribu tuwale au kuwajenga akhlaqi zao katika namna Mtume alayhi salatu wasalam vitufundisha, kama mfano katika wakati wa kulala tunajaribu wawe na udhu na tuwajenge pia wakilala walale kwa nidhamu ya sunna bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tumewajenga katika akhlaqi katika kula, tumeona tumewaweka wakila wale kwa pamoja, sababu Mtume alayhi salatu wasallam atufundisha katika chakula watu kila kwa pamoja kuna baraka. We had a very good variety of food here which reminded us of our homes. On the side of accommodation we had a private cottage which made us do our adhkar and salawat peacefully. Wameishi kwa adabu na akhlaqi zao pia alhamdulillah tumeona wamejua namna ya kuenda na kuchukuliana baina wao kwa wao. Tumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala alipotuwafikia. Mmeona nyinyi wenyewe namna kampi ilivyokuwa, mkaona namna gani watoto wamefurahika, wamepata kusoma, wamepata kupumzika, wamepata kucheza, wakawa watiifu na wakawa active katika kampi kama hii. Leo tunashukuru wao kukubali kuja kuwezesha fikra kama hii kutekelezeka. Tunashukuru wazazi ambao kwamba wameweza kuwasukuma watoto wao wakaja kushirika katika kampi kama hii. Mungu Subhanahu wa ta'ala atawalipa kila la kheri na inshallah tutaraji wataona impact na matunda ya kampi kama hii katika maisha ya watoto wao duniani na akhera inshallah ta'ala. Coach Omi, Mungu Subhanahu wa ta'ala ajaze kheri, ambaye amekuwa na sisi kukaa na watoto vizuri, akawafanya vijana wakafeel kama wako katika sports kamilifu. Tawakkal bus unatoa gari yao full bus kuenda go and return. Leo si gharama yao, yani tungelipa gharama ya bus hata tungetoa 10,000 kila mtoto singetosha. Tukapata mtu mwenye kheri akatusaidia na magodoro, kwa sababu kwa tunahamu sana tupate magodoro ambapo kwamba kila mtoto akilala alale peke yake individual, ili apate comfortability ya kilala, sababu atalala mtu hajazoea kulala naye, pengine si ndugu yake si nani yake. Pia for security ya mtu awe na amana kilala. Na mwisho kabisa tumtaja mzee wetu mzee Habib Al-Hatimi maaruf Habib Watamu, ambaye kwamba tulipata nyumba karibu na ile kote tulokodisha na nyumba yake jirani, akatupatia bure tukawa tutumia pale kama mahali pa kupikia, mahali pa kuwaweka hawa watu waliokuja sisi kama kina Coach Omi, kina brother Mahfudh walikuja na wao wakakana sisi, tukawapatia mahali wakashukia, ikawa wako vizuri alhamdulillah bila kuwajiko na kocha, jikawa ni sehemu tofauti tofauti. Tuliobaki tuombe Mungu atupe ikhlasi na sidqi na atupatie kabuli katika amali kama hii. Inshallah taala tutakuwa tuendelea na jambo kama hili, tujaribu kila holiday ikiwezekana tufanye camp moja.
sasa hivi tuelekea katika holiday nyingine inakuja ni November December. Tutakaa tutastudy na timu yetu sote pamoja, tuangalie possibility yake na challenge zake, kisha tuta make decision na tutawaambia tarehe ni ngapi na siku ni ngapi na sehemu ni wapi na idadi ambayo kama tutarget ni ngapi. Mungu Subhanahu wa ta'ala jaze kila khair wa shukran wa jazakum Allahu kulli khair. Salama. Generation of peace. Islamic youth camp. Islamic youth camp.